Kufika madhe akafika akalala leo, kesho yake akashinda, kesho kutwa akazigonga siku ya Monday. Naona kuzikwa kufika jioni. Alikuwa akaingia kwa manyumba zao akajifungia. Kabaki nimebaki hapo nje peke yangu. Kabidi shasha na yuko niingia kwa kukaa. Dili maisha ikifika wanaingia kwa mimi huko kukaa nijipange venye nitakula. Nitauliza manti niambia wewe sasa kwa mtu mkubwa unaanza kutafuta unaanza kujitafutia maisha. 2019 akaanza kisirani. Yeye mama yake anamwambia pana lazima ukae na kabila yako. Nikasema sasa nitafanya nini jitoe huko. Siku nyingine akakuja akanipiga akaniambia hadi na wakaniambia na mama yake mimi ni tasa. Mimi hata sizangi. Hiyo kitu ikanima mimi nikatoka huko. Alikuwa anataka kunidunga na kesi hiyo siku mama yake sijui alimwambia nini. Akakuja akaanza kunipiga kufunga tu mlango. Ile kufungua mlango aliingia kama amenigonga. Nikamwambia alikuwa amevaa kiatu ya lagu. Nikamuuliza mbona unanipiga? Na nimefanya nini? Akaniambia mimi ninazea mama yake. Unaona? Nikasema bashani hata hakuna kitu. Mama hadi asubuhi ndo aliniamsha hapa. Akaniambia leo ni siku yangu. Hebu mwite akuja niseme nimefanya nini. Unaweza kuwa ukitembea mtoto akilia venye saizi hivi pampers imejaa. Ama hajamkula akilia. Mwanaume anakuita tu hapo hivyo au mabochi maana anakuuliza shida ya mtoto ni nini? Namwambia mtoto hajakula. Namwambia sinisaidie hata 30 babu nimbaia maziwa ndogo na queen cake. Anakuambia ni utanipea nini? Sijakataa kupea lakini utanipea nini? When Fanny's Anindo got married, she never thought that her marriage would turn violent, forcing her to flee her home while 3 months pregnant. On today's episode of My Story, she shares with us how she is living in the street with her 1-year-old baby and her struggle with drug addiction. My name is Anya Thira, and this is Fanny's Story. Majina yangu naitwa Fanny's Anindo. Nimetoka Western, nimekuja huku kwa Aso. Kwetu ni Western, mamangu alidedi. Sasa nikaona sina life. Anko zangu wakanitupa. Unamaanisha nini anko zako walikutupa Fanny's? Mam alikufia hapa. Mimi nimezaliwa peke yangu. Mam akakufia hapa. Alikufia wapi hapa? Alikufia hapa Kangemi. Anko yangu alikuwa anaishi Kangemi. My mama akakuwa anaishi Corporation Odhero. Kuishi Corporation Odhero, venye madhe alikufa, nikapeleka madhe kwanza mochari, nikakuja ndo nikaanza kupigia anko zangu kuambia mama amekufa. Anko inuza namwambia nini? Nikamwambia ni kweli sister yako ashakufa. Madhe anko akaniambia sawa, acha tutapanga siku kuje. Anko kukuja, hawakujanga na ile ati wamekuja matanga. Walikujanga kwanza wakachukua vitu za mama akazipeleka kwake Kangemi. Akasema matanga ya sister yake itafanyikia kwake. Unaona? Mimi nikasema sawa tukaenda huko. Mama alikufa Monday, kufika Tuesday, Wednesday, Thursday madhe anko nikakuja wakaniambia nijipange mama anapeleka ushago. Nikamwambia hai sasa kwanza mnapeleka mama ushago gani? Mama ana kwake. Tunaenda kuzika wapi mama? Akasema mama anaenda kuzikwa kwao. Nikamwambia sawa kama anaenda kuzikwa kwao, hamkuwa mmeniambia mapema, wacha kwanza nijipange. Hiyo siku nyingine tutawaambia siku tutaenda. Maiti nalalanga home siku moja. Kufika madhe akafika akalala leo, kesho yake akashinda, kesho kutwa akazigonga siku ya Monday. Naona kuzikwa
kufika jioni anko akaingia kwa manyumba zao akajifungia. Kabaki nimebaki hapo nje peke yangu. Kabidi shasha na yuko niingia kwa kukaa. Lili maisha ikifika wanaingia kwa mimi huko kukaa nijipange venye nitakula. Nikauliza manti niambia wewe sasa kwa mtu mkubwa unaanza kutafuta unaanza kujitafutia maisha. Nikakaa huko like 3 weeks, kurudi huko, nikaenda Mountain View, nikapata job ya mtu kwa nyumba ya kuishi. It's okay. Kwa sawa. Nikapata nyumba ya kuishi, nikafanya kwa Nigeria 2016 na 2017, 2018 wakaenda. Nilikuwa nimeshaanza rafiki na baba huyu, akaniambia mimi nakuhurumia juu sasa una pa kuenda, sikuja studio na wewe. Yeah. Nikaenda tukapaka nayo kwa Dumboka like tukakaa 2019 akaanza kisirani. Yeye mama yake anamwambia pana lazima ukae na kabila yako. Mimi nikasema sasa nitafanya nini jitoe huko. Siku nyingine akakuja akanipiga akaniambia hadi na wakaniambia na mama yake mimi ni tasa. Mimi hata sizangi. Hiyo kitu ikanima. Mimi nikatoka huko nikakuja nilikuanga na doze nilikuwa nafanyia kazi kwa simu. Nikaenda nikabuy mattress na stove, nikaanza kuwa na maisha yangu. Hiyo life yangu bado naona siwezi. Najaribu kwenda kutafuta vibarua venye mama alikuwa amenionyesha, lakini inakuwa vigumu. Venye corona ilikuja mambo yakakuwa ngumu kabisa. Sikupata kazi, nyumba ikafungwa. Sasa niko na bwana miezi 3 nikitoka kwa baba huyu. Na sijui. Mbona ulitoka kwa babake? Ananipiga. Ananionyesha hadi siezi zao. Mamake anasimama hapo nje kwa mlango ananitusi. Ananiambia venye mtu mimi na mtoto wake azikana si kabila yake. Ili mtu anamkula kichakwe kabila yake. Kijana akuja jioni aingie kwa nyumba, nikaanza kusikia mamake anamdanganya ni mtusi. Hata kwa kuna life, kuna nyapa kuna life. Nikaanza maisha. Hebu tueleze ile siku yenye ulitoka nyumbani kwa bwana yako na babake mtoto, ni nini ilikuwa imetranspire? Yes, nilitoka home huko kwa baba huyu. Hiyo siku alikujanga saa 3 usiku. Akanipitanga. Nilikuwa nimemdanganya anaitwa Vero. Akanitanga. Wewe Vero, mimi mnaulizana na mamangu. Nikamwambia Madhila asubuhi aliamka, yeye kanigongea tu mlango akaniambia wewe, leo ni siku yako. Nikamuuliza nimefanya nini, nikajibu kufuata mama. Nikamwambia madhila nimefanya nini, niambie tu. Mimi ndio watu wangu, sina pa kujishikilia. Akaniuliza kama watu wengi umeshinda watu wengi, mimi nitakuweza. Alikuwa anataka kunidunga na kisu. Hiyo siku mama kesi jana alimwambia nini. Akakuja akaanza kunipiga kufunga tu mlango. Ile kufungua mlango aliingia kama amenigonga. Nikamwambia alikuwa amevaa kiatu ya lagu. Nikamuuliza mbona unanipiga? Na nimefanya nini? Akaniambia mimi nimezea mama yake. Unaona? Nikasema boshani hata hakuna kitu. Mama hadi asubuhi ndo aliniamsha hapa. Akaniambia leo ni siku yangu. Hebu mwite akuja niaseme nimefanya nini. Boy hataki kusikia. Anasema mamangu lazima utamheshimu. Sasa ya 2019 mwezi Disemba ilikuwa date 21. Nikatoka huko juu alikuwa amenipiga hadi anataka kudunga kesi. Hadi siku hadi na nguvu. Nikitoka huko nikaenda nikakomboa nyumba bado tena nikaanza maisha yenyewe. Nikajaribu kupika chai, kutembeza mandizi kwa jam, kuuza njugu. Yote tunafanya. Hebu sasa tuelezee, umekaa kwa street for how long? Kwa street nimekaa 1 year 2 months. 1 year 2 months. Na hizo siku zenye umekuwa hapa, umekuwa ukiishi wapi? Umekuwa ukimove from one place to another? Nikikaa nilianzia kushuka round up hivyo the mall Naivas. Kushuka hapo Naivas nilikujanga na Kikoi na katoi kangu. Nikakuja nikakaa hapo. Nikasema sama kaa hapa na huyo mtoto. Sinienda nitafute kitu ya kukula. Nikatoka nikaenda nikaomba hapo kwa jam. Nikapata maziwa na mkate, nikakuja nikakaa chini nikakula. Nikaanza kulia. Nikisema Mungu, nilitoka huko kaa sina mbele na nyuma. Na Mungu siku anajua tu niko na ball. Hadi wenyewe wako wanajua niko na mimba.
Saizi venye hadi wanaonanga mtoi, hata sijui kama samanga mtoi ni wao. Hapa kwa street hauwezi kaa ukiwa soba. Hata mimi ni kujaribu na jaribungu, lakini nisikudanganye sikangi soba anytime. Kasi kwa pale kwa madhi natumianga vitu mingi sana. Vitu kama gani? Natumianga heroin, napata nimevuta bangi, lakini sijakuwa addicted, no. Juu narudi nyuma nasema Mungu, huyu mtoto nimeteseka juu ya mtoto wangu. La sasa sizitaka niharibike juu huyu mtoto kaa siko hapo kwa madhu napata nimetumika hizo mavitu hadi sijielewi. Juu hapa street wanaume ama watchman usione hivyo. Hadi watu wazuri na waomba wanakuambia sio ni msichana tu mzuri unaweza niuzia mwili yako wanikupe chakula. Wanakuambia hivyo? Ama watchman wanaume tu wote mwanaume anakukuta anakuambia hivyo. Hebu tueleze maybe mnazanga je conversation ndo anakuambia hivyo? Anaweza kuwa ukitembea mtoto akilia venye saizi hivi pampers imejaa, ama hajamkula akilia. Mwanaume anakuita tu hapo hivyo au watchman anakuuliza shida ya mtoto ni nini? Namwambia mtoto hajakula, namwambia sinisaidie hata 30 babu nimbaia maziwa ndogo na queen cake. Anakuambia ni utanipea nini? Sijakataa kupea, lakini utanipea nini? Sasa ni ukuwe na akili yako. Ukikuwa hivi lose utatumikiwa na watu. Na mwisho hakuna kitu watakusaidia. Sasa mimi kama kukinyesha hivi ndio nakonga na shida kabisa. Kama hapo maina lalanga. Hapo mvua inanyeshanga hapo Naivas maji napitianga hapo. Lazima inaweza anza usiku maybe uko usingizi. Unasema Naivas nalanga Naivas gani? Naivas ya Westlands roundabout. Hapo ndo nalalanga hapo nje. Okay. Na nikilala hapo maji saa ingine inapita. Na zingine ulikuwa kwa usingizi maybe mtu yeye amelala hivi unaona. Ukishtukia ile maji maybe mtu yeye shakunywa maji. Unaamka asubuhi mtu yeye amefungana. Kanakoa ama kakona homa mbaya. Nukise hadi ukitoka huko kuja saa nyingine utafute huko kwa mavaranda zingine ulale, au watu waziitikia wanaona wewe ni mwizi. Masoja wengine wanakuambia kwa uwezi nipea hiyo mwili yako utalalaje hapa. Bado naweza toka Naivas nikuje chuo mwingine huko chini pa kulala, na hapo pa kulala lazima upeane 150 ndio ulale. 150 ndio ulale per night. Ulale usiku mzima hapo. Na siku yenye hauna? Siku huwezi lala. Kabisa. Utakataza kulala. Na sasa ndio upate maybe zile siku zenye uko na hiyo 150 ya kulala hapo ama pesa ya chakula unakwanga umetoa wapi? Nakwanga nimeingia kwa jam, nimeomba ama saa zingine madha amenipea takataka nimwage. Hebu patia mtoto nyonyo, acha kutusumbua. Ndio hiyo nyonyo. Umefurahi sasa Pinky? At least ametulia. Ulikuwa unasema? Nilikuwa nasema. Nikiwa hizo si hatunapatanga kwa urahisi hivyo. Maybe niende hizi kwa hizi mahoteli hadi hapa, niende nitupe takataka. Pale kwa madhinda nipe chakula, hizi nipe hivyo bure. Ama wakinilipa dosa nyingine kutupa takataka unapewa 100, 200. Sasa hiyo kama baridi itakuja ndio nitakuja kulipa, na kama kuna baridi ama sina itabidi tu nilale hapo, niamke nikapo kwa varanda hivi kama kunanyesha mpaka asubuhi. Okay. Chakula yako na mtoto unapata kila siku? Chakula kuipata si rahisi hivyo. Kwa sababu yule mama mwenye ananipenda, chakula si rahisi hivyo nipate, na hiyo ndio inafanya sitaki kuwa addicted na madawa za kulevya kwa street. Juu nitafanya kitu mbaya, nitasahau mtoto wangu. Juu kama chakula kula yenyewe nakosa, hizo za dawa nitatoa wapi? Mimi kama mwanamke napata shida juu ya nini? Inafaa nioge, inafaa nitafute pads. Hizo zote kupata ni vigumu. Bafu zingine kulipa ni saa nyingine uende kwa mtaro asiyojifua nguo zako, mtoi akivaa anajikuna. Sasa kuoga ni shida juu si rahisi nipate hapa kuoga. Sasa Fanny, watu wakitaka kukusaidia wanaweza kupata vipi ama kuongea na wewe, kukujulia hali, wanaweza kupata namba gani? Nilikuwa na simu venye nilikuwa poa, lakini kauza. Kuna wakati mtu wangu aligonjeka nikalala naye St. Mary's. Nikapigia madhao chakula msangine na anisaidianga chakula, akaniambia wamewachama wamesikia story, lakini wameamua kunisaidia
Lakini pesa haitoshi. Unaona, sasa ikabidi niuze simu yangu. Nilikuwa na simu Oppo, nikaiuza. Hiyo simu ilikuwa ya mamangu, nikauza, nikajazilia dosa, niko na line. Yes, niko na namba lakini simu sina. Mimi naitwa Gladys Wabui. Mimi kuishi kwenye nimetoka Murang'a. So kuishi naishi hapa Kangemi. Wakati wa corona venye ilikuja, nikakuja hapa kuanzia biashara hii naona hapa kidogo. Saa kwa muda ndio nikaona huyu msichana anaitwa Banis. Na nikamwona akiwa na mtoto. So ile maisha niliona nakaa, ukiangalia nyewe ukiwa msichana na ukiwa na mtoto mdogo kama wewe ni mzazi, venye unajua mtu anapitia. So msichana alikuwa anapitia mengi. So akiwa na mtoto nilikuwa namsaidia kama ni chakula, kuja niambie madhi sina chakula, huwa namsaidia. Saa zingine unaona kukinyesha, sometimes unajitolea kama ni kitu kama kiguo hivi unampatia. Saa zingine nakwambia mtoto hana chakula, unanunua madizi, carrots, hivyo tunampia tukiwa na mama mwingine hata ni venye ametoka. But mara mingi wanamuongelesha kama msichana, hata mimi ni mzazi na niko na watoto. So unamwambia Banis, kusema kweli maisha unaishi sio poa. Ukipata mtu wa kukutoa hii base, unaweza toka. Anasema anaweza toka. So huwa namuongeleshanga juu kusema kwa kama sasa unaona kuna mvua na mahali anaishi sio pahali pazuri. Na sijaona kwa msichana mbaya. Juu kama mkono mrefu sijaiona na yeye. Yeye ni mulisi amuke kama ni kukaa atakaa pale kiroho safi. By the way anaenda Gibali. Either akae pale kwa kona ama mpate pale amekaa. But hananga maneno mingi. So mimi ningeomba akisaidika hata sisi kama wazazi tunaweza furahia. Akitoka hii base juu kuna watoto wengine. Anaweza kuwa kwa mama mzuri, aweze kulea watoto wake. Hivyo tu. Unaweza sema ungetaka asaidike aje ama venye unamjua, ungetaka kumuona akiishi maisha gani? Maisha siwezi mwombea maisha mabaya, but for example, akitoka kama hii base, unajua akirudi kama ni rehab, anaweza saidika. Na akitoka huko maybe anaweza change apate job. Anaweza kulisa watoto wake. Kwa sababu hakuna mtu mwenye anafurahia kuona watoto wa mtu akiwa hata yeye si raha yake. Kuona watoto wake wanarandaranda hivi, hata yeye mwenyewe anajua si eti ni kupenda kwake. Huwezi toka kwenyu bila sababu. Ukuje ukae maisha yenye anaishi. But kama maybe akikubali aende rehab, mwenyewe kitu ya kwanza ajikubali. Juu mimi huwa namuongeleshanga. So nasikia mkuja nimemuuliza, "Umerudi tena?" So akifaidika pia sisi tumefaidika. Anaweza shika msichana wangu njia, amonyeshe hii njia unaenda sio mzuri. Kuja nikuonyeshe pale tunaweza anzia. So akisaidika kama ni kusoma, kama anaweza kubali ama hata kama hawezi rudi shule, akimaliza rehab anaweza sema kama ni biashara anaweza maybe fanya. At least aweze kulisha watoto wake. Natamani Wakenya wanitoe hapa. Juu hii maisha sikuwa nimeitarajia venye mama walikuwa. Nilikuwa najua mimi nitakuwa na maisha poa, hadi mtu wangu atajakuwa na maisha poa, lakini sikujua maisha itakuwa hivi. Sasa mtu wangu anakuwa na naona mambo mengi sana kwa street. Kama hiyo mtu sangine na kulipa 150, kuna sanya wasi ukuliza vitu zao wanaanza wao. Wanaanza vita. Sasa ningeomba tu Wakenya wanitoe hapa juu mtu wangu hizo ni vitu mingi anaona. Watu wanapigana na mwagana damu, saa zingine hadi kazi lala kanakumbuka tu ile kilele. Namba yangu ni 07 23 54 92 78. 07 23 54 92 78.